Tunazidi kutazama taarifa za dira ya wiki. Tukisonga mbele, ni kwamba waziri wa vyama vya ushirika na biashara ndogo ndogo Wycliffe Oparanya amewahimiza Wakenya waliochukua mikopo ya Histler Fund kulipa, la sivyo watachukuliwa hatua za kisheria. Akizungumza katika kongamano la biashara ndogo ndogo katika jiji la Nairobi siku ya Ijumaa, Oparanya alisema wizara yake inaunda mfumo wa kufuatilia Wakenya ambao hawajarejesha mikopo yao. Amesema serikali imejitolea kuweka mazingira mwafaka kwa watu kufanya biashara. Hustler Fund was very innovative, digital. 21 million people borrowed money. Out of that, 19 million disappeared with the money. So for those 19 million, I'm coming for you to make sure that you pay so that others can benefit. So we are coming up with a system that will now track you to know that where you are. Challenge to the government through the CS is that can we organize our SMEs from Mama Mboka to everyone else seated in this room so that they have proper working spaces, so that first we can clean our cities and our country.